Tangu kuibuka kwa mzozo nchini Sudan miezi sita iliyopita, takriban watu milioni sita wamelazimika kuyakimbia makazi yao wakisaka hifadhi katika nchi jirani zikiwemo Jamhuri ya Afrika ya Kati, Chad, Misri, Ethiopia na Sudan Kusini. Kumekuwa na idadi kubwa ya wakimbizi wa Sudan Kusini ambao walikimbilia Sudan, lakini sasa wanaamua kurejea katika nchi yao. Mmoja wa watu hao ni Umjuma Achol Mut, mwenye umri wa miaka 26. Mwaka 2016 alikimbia ghasia za kikatili katika kijiji chake cha Bentiu, lakini mgogoro unaoendelea hivi sasa Sudan umemrejesha Sudan Kusini. Sikuwa nataka kurejea nyumbani Sudani Kusini kwa sababu ya jinsi tulivyoondoka mwaka 2016. Hali ilikuwa mbaya sana. Kumbukumbu bado zinarejea akilini mwangu. Nilikuwa Bentiu vita vilipozuka. Ilitubidi kutembea kilomita 14 kutoka Bentiu hadi Gambela ili kupata usalama. Baadaye tuliishi nchini Sudani. Ukosefu wa fedha, ufikiaji duni wa watu na miundombinu duni vinaleta changamoto kubwa kwa mashirika ya kimataifa kutoa msaada kwa wakimbizi, kama anavyoelezea Jimmy Ogwang, afisa wa mashinani wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR nchini Sudan Kusini. With the rain coming in, mvua imeanza kunyesha. Sasa tuna changamoto ya barabara, hasa kwa wakimbizi. Wataathirika kwa sababu kutakuwa hakupitiki, maana eneo hili hufurika wakati mvua inanyesha. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa wa watu kukaa kwa muda mrefu hapa. Na watu wakikaa kwa muda mrefu, basi kutakuwa na msongamano. Timu za UNHCR zikiwa pamoja na wadau wengine ziko katika vituo vya kuvuka mpaka nchini Sudan Kusini kufuatilia na kuwasaidia wanaowasili, hasa wakimbizi wa Sudan Kusini wanaorejea. Wameanzisha vituo kwa ajili ya wasafiri, ambapo wahamiaji wapya upewa chakula, maji na malazi katika makazi ya jumuiya, huku wakiwatafutia usafiri wa kuelekea maeneo yao ya nyumbani au maeneo mengine wanayopendelea. UNHCR pia inasaidia familia kuanzisha mawasiliano na jamaa zao ndani ya Sudan Kusini ili waweze kuunganishwa tena.